Sisi tumelipokea kwanza kwa masikitiko. Tumelipokea kwa kuonyesha kutokuridhishwa na kukerwa kwetu na hiki kinachoendelea kwenye jamii zetu. Mimi niseme tu vitendo hivi sisi serikali tunapambana navyo na nyinyi ni mashahidi. Tangu nimepata fursa ya kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru nilianzisha kampeni maalum ya kupambana na wale wote wanaowabaka watoto na kina mama. Lakini pia kikubwa tulianzisha kampeni ya kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayepewa mimba. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike, tunamlinda mama ili aweze kupata huduma bora na ukuaji mzuri na maendeleo mazuri ya afya yake. Sasa hili lilotokea nikiri tumelipata na limefika mezani kwangu na nimeshatoa maelekezo kwa OCD kwanza afuatilie taarifa hizi. Je, ni kweli huyu askari wetu anajihusisha katika kulimaliza jambo hili nje ya vyombo vya sheria? Kwa hiyo OCD atalifanyia kazi, jambo lazima lichunguzwe na yasije akawa ni maneno tu, tulichunguze tujiridhishe. Alafu pia jeshi la polisi linalo taratibu zake za kushughulikia tuhuma na mashitaka kama haya ambayo yanawagusa baadhi ya askari wetu ambao wanaonekana kuwa sio waaminifu. Kwa mimi niwaambie na niwahakikishie OCD wetu atalifanyia kazi, atalichunguza na tutawapa mrejesho. Lakini endelee kuwaomba wananchi, vitendo hivi sio vya serikali peke yake. Jukumu la kuzuia vitendo vya ubakaji na jukumu la kuzuia watoto wasipate mimba ni jukumu letu sote. Tunaomba tushirikiane. Jinsi ambavyo mimi nimeanza kampeni hii kwa mwaka na miezi 8 sasa tunakwenda nayo, na vitendo na takwimu zinaonyesha vitendo hivi vimepungua kwa zaidi ya 55%. Leo hii idadi ya wanafunzi wanaopata mimba imeshuka kabisa. Lengo letu ni kutokomeza na kuondosha kabisa. Leo hii vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kina mama na watoto vimepungua kama sio kuisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya jitihada tunazozifanya kama serikali. Kwanza kupitia dawati letu la elimu na dawati letu pale polisi tunatoa elimu, tunawafikia wengi, tunatumia viongozi wa dini, tunatumia nyumba za ibada, tunatumia misikiti, tunatumia makongamano, washa kuwaeleza, kuwahamasisha na kuwafundisha. Kama umekutwa na kitendo cha kunyanyaswa kijinsia, kama umepigwa, kama umepewa mimba, njoo toa taarifa kwa polisi, toa taarifa kwangu, tupambane haraka tusaidie kuvizuia na kuvitokomeza. Kwa mimi narejelea tena kwa wananchi wetu, huu si wakati wa kulaumiana, huu ni wakati wa kuungana pamoja na kupambana. Tumepambana na tumepata nafuu na nafuu imejitokeza. Leo hata ukiangalia ongezeko la wanafunzi wanaopata mimba limepungua na linaondoka kabisa yani. Kwa mwaka tulikuwa tunapata zaidi ya wanafunzi 67, 68. Leo mpaka ninavyoongea kwa mwaka mmoja huu na miezi 8 hawazidi 5-4. Na hao 5-4 ni kwa ile jamii ya kifugaji ambayo kwao mtoto anakwenda kuolewa. Na kule hawaolewi kwa ndoa, wanachukuliwa tu, wanaswagwa, wanaondoka, biashara imekwisha. Sasa hizi ni kesi chache tofauti na zile nyingine nyingi. Mimi nitumie nafasi kuwaomba ndugu na kumuomba binti. Ndugu, watuletee binti huyu. Sisi tunalo dawati letu la maafisa ustawi wa jamii. Tunalo dawati letu la maendeleo ya jamii. Na sisi tuna wataalamu wa saikolojia. Tutatumia wataalamu wetu wa saikolojia kumpa huduma binti huyu ili tumrejeshe katika hali yake aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Jukumu hilo nitalifanya mimi mkuu wa wilaya. Gharama hizo nitazibeba mimi mkuu wa wilaya. Makosa haya yanadhaminika. Makosa haya sio miongoni mwa makosa ambayo hayadhaminiki. Na nataka wananchi wanielewe. Mara ya kwanza nilisema mimi nikapata shida kweli na jamii. Mimi niliwaweka ndani, nikafunga dhamana zao. Watu wa haki za binadamu wakaja. Unakiuka, unakiuka. Tukiwapa dhamana, shida. Nikiwanyima dhamana, shida. Sasa nataka tufanyeje? Yako maswala ambayo hayadhaminiki. Makosa ya robari, ya unyang'anyi wa silaha, makosa ya kuhua na mambo mengine ya hujumu uchumi na dawa za kulevya. Lakini hili linadhaminika.
na hao wamedhaminiwa, sio kwamba kesi imekwisha, kesi ipo. Tunachoomba familia itusaidie, mimi ni shahidi, kuna mashtaka tumeyapeleka mahakamani. Unapoita ndugu waje watoe ushahidi, unapomuita binti aje utoe ushahidi, hawaji, wanashirikiana na yule mtuhumiwa, wanamaliza kesi wenyewe. Sasa haya mambo sio ya kuyaentertain wala sio ya kuyafurahia, lakini tukumbuke nchi inaongozwa kwa katiba na sheria. Mambo kama haya yanahitaji hekima na busara. Na mimi nitoe rai kwa askari wetu, nitoe rai kwa maosis, kwa OCD wetu, na kwa watu ambao wako kwenye mtandao huu wa masuala ya sheria. Tupime pia masuala haya. Hata kama pia swala linadhaminika, basi tuangalie uzito wake. Sio kila jambo tu ndio linadhaminika basi tu tuachie hapo hapo au tuende nalo. Ndio jambo linadhaminika, lakini pia basi tuangalie kama madhara ni makubwa kwa yule victim, hebu tutulie kwanza. Lakini kama jambo halina ukubwa huo, basi sheria inaweza ikaendelea ikachukua nafasi yake. Lakini lazima na nyinyi mkubali kuangalia sheria. Najua familia nyingi zikiona mbakaji kakamatwa alafu amerudi mtaani wanalalamika. Wanasema polisi wamekula rushwa. Hapana. Yako makosa yanadhaminika. Sisi serikali tunachofanya ni kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Kinachoendelea kwenye vyombo vya sheria serikali hatupo, kwa sababu mihimili hii ni tofauti. Kuna muhimili executive, judiciary na legislature. Sasa sisi kwetu ni executive, tumeshafanya kazi yetu. Wamechukua polisi, wanakwenda mahakamani, halituhusu tena. Mimi niwahakikishie, hata kama vijana hawa wamedhaminiwa hao watatu, mimi nitakula nao sahani moja. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.